ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ليفك يا أرض الحجاز حبيب، نور العيون وللقلوب طبيب. في الأرض أحمدا وفي السماء محمد المحبوب. صلى الله عليك يا علم الهدى. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أعتقنا وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا والمسلمين أجمعين من النار. إخوة في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Watukufu wa Islam, nakusalimieni kwa salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahali na sahaba zake na wote walioshiriki katika harakati za kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii, tunamuomba pia Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa watu watakaofanya juhudi za kutawalisha Uislamu katika jamii bila kuchoka mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, mada niliyopewa ni kama mlivyosikia, ni matendo ya Waislamu na athari zake katika kusimamisha Uislamu. Mimi binafsi nimeibadilisha katika utaratibu mwingine. Ni nafasi ya Waislamu katika kufanya Uislamu usonge mbele. Sasa matendo yatapatikana ndani yake. Watukufu wa Islamu, kabla hatujasonga mbele, ni muhimu tukazungumza ni kwa nini kuna haja ya kuwa Uislamu kusimama katika jamii. Mission ya Waislamu ni kusimamisha Uislamu katika jamii, utawale mifumo mingine yote iwe chini ya Uislamu. Na lengo kuu la kuletwa mitume wote walikuja hapa duniani ili waisimamishe haki na uadilifu katika jamii. Ukirejea katika sura ya 57 aya 25, anasema Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nas bilqist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Hakika tumewatuma mitume wetu kwa hoja za wazi wazi na tukawapa mwongozo, na tukateremsha pamoja na mitume tukawapa kitabu, wal mizan, na tukawapa mizani. Mizani kilichokusudiwa hapa ni kipimo cha kujua haki na batili, liyaquma an-nas bilqist, ili watumie mwongozo, watumie vitabu, watumie mizani au vipimo au bainifu waliopewa, waweze kusimamisha haki na uadilifu katika jamii, kiasi
wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, kikateremshwa chuma ambacho ndani yake kuna nguvu kubwa. Kwa maana isimamishwe haki kwa njia za taratibu, kwa ushauri, kwa nasaha, kwa mafundisho, kwa ulinganizi. Lakini ikifika pahala njia zote za kulingania zimeshindikana na haki bado haitawali katika jamii, dhulma inaendelea, basi chuma kitatumika kwa sababu ya kusimamisha nini? Kusimamisha Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inaelezwa misheni yake ambaye yenda alikuja kuitimiliza misheni ya mitume wote. Allah anasema katika aya zilizojirudia takriban mara 3, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Walau kariha almushrikun imekuja mara 2 katika surati Tauba na katika surati Saf. Wakafa billahi shahida ikaja katika suratul Fathi, lakini mwanzoni imekuja vile vile huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa haki, amtuma kwa uongofu na akamtuma kwa dini ya haki, ili atumie uongofu huo kuitawalisha dini ya haki, ijapokuwa kutawala Uislamu haitapendeza kwa watu wengine. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi, ili atumie mwongozo kudhihirisha Uislamu dhidi ya mifumo mingine yote ya maisha, ijapokuwa maadui wote wa Uislamu hawatofurahia kutawala Uislamu katika jamii. Kwa nini Uislamu unastahiki kutawala mifumo yote ya maisha? Kwa nini? Ni katika Uislamu peke yake ndiko kunaweza kupatikana haki na uadilifu, na sio katika dini nyingine. Ni Uislamu peke yake ambao sheria zake zimeambatana moja kwa moja na umbile la mwanadamu. Taratibu na kanuni za Uislamu zimekuja kukiokoa kiwiliwili cha mwanadamu, kuanzia katika levo ya akili na viungo vingine vinavyomilikiwa ama vilivyoumbwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa mfano, Uislamu umekataza pombe na ukaeleza madhara yake. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fahal antum muntahun. Allah anasema, enyi mlioamini, kwa hakika na si vinginevyo, pombe, kamari, kupiga ramli, kutazamia nyota, kwa namna yote ile ni katika amali za shaitani. Jiepusheni na vitu hivi ili mpate kutengenekewa, mpate kufaulu kwenye maisha ya dunia na akhira. Anachokitaka shaitani ni kutengeneza uadui na bughdha miongoni mwenu kupitia pombe na kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, na mkinywa pombe na mkajishughulisha na kamari, itakuepusheni kukaa mkamkumbuka Mwenyezi Mungu, na mtaghafilika pia na kutekeleza ibada ya sala. Kisha Allah mwisho auliza, fahal antum muntahun? Baada ya kuona madhara yote hayo, hamuoni kuna sababu ya kuacha pombe jamani? Uislamu ni kama unajaribu kukataza jambo na kueleza madhara yake, kwamba pombe licha tuna kwamba inaweza kuepusha masala ya ibadati, lakini hata afya ya mtu. Ni kwamba mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu hakuweka kiungo
cha kupokea liquid aina ya alcohol haipo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu atakapokunywa pombe, manake ni kwamba ataathiri figo lake, kwa sababu figo liko pale kwa ajili ya kuchuja liquid yote itakayoingia ndani ya mwili, kuchukua kinachohitajika kuhifadhika na kutoa ambacho hakina manufaa. Sasa pombe itakapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu hakuna kiungo ndani ya mwili kwa ajili ya kupokea alcohol, automatically mtu huyu atakuwa na athiri figo moja kwa moja, na baada ya muda mfupi utasikia ana matatizo ya ini, ana matatizo ya figo. Lakini hata watu ambao utakuta kwa mfano amelewa, wakati mwingine pia ni uharibifu wa akili, kwamba unapokunywa pombe, moja ya kazi kubwa inafanya ni kudestroy your controlling box, yani kuharibu kifaa ambacho kinafanya kazi ya kuchanganua, kwa maana ni lipi uliseme, lipi usiliseme, lipi ulifanye na lipi usilifanye. Baada ya kunywa pombe akili ikaharibikiwa, manake ni kwamba unakuwa controlling box ya nini la kufanya, nini la kuacha, inakuwa haipo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khaira famdi in kana sharra fanta. Unapotaka kufanya jambo lolote, lazima kwanza ufikirie hatima ya jambo lenyewe. Ukiliona hatima yake ni nzuri, basi jambo hilo lifanye. Ukiona hatima yake ni mbaya, hilo liache. Sasa unapokunywa pombe, huwezi kufikiri hatima ya jambo litakalotokea, kwa sababu your controlling box has been destroyed, kwamba huna uwezo tena wa kufikiri. Kwa hiyo utaona Uislamu umeweka taratibu na kanuni kwa ajili ya kumlinda mwanadamu, kumlinda kiwiliwili chake, kulinda akili yake, kulinda jamii na maadili yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni Uislamu peke yake unaweza ukatoa hizi sababu za msingi za kuweka taratibu na kanuni katika sheria zake za Kiislamu. Kwa ubaya wa bahati, watu wengine wasiojua uzuri wa Uislamu hutokea wakautuhumu Uislamu kwa sababu ya taratibu zake kwa kusoma juu juu. Chukulia kwa mfano, watu wakachukulia sheria ya mwizi kukatwa mkono. Sheria kama hizi sio kwamba kila anayekamatwa anakatwa mkono. Utaratibu wa Uislamu umeweka pale kwamba lazima jamii yote iweke utaratibu wa kuwafanya watu wote wawe sawa katika jamii. I-control masala ya bei, masala ya kuuza na kununua. I-control masala ya matajiri kutojimilikisha zaidi. Wakahodhi kwa ufisadi, wakahodhi mali kwa ufisadi. Uislamu uko pale kubalance maisha. Umeweka utaratibu katika chumo la kila mwanadamu, katika chumo la kila Muislamu. Ni lazima katika chumo lake atoe 2.5% katika kiwango fulani ambao tunaita zaka. Kwa hiyo ni kwa sababu hii utakuta kuna hali ya kubalance, na hizi zaka na sadaka zinazokusanywa sio wanapewa mashehe, sio wanapewa maimamu, sio wanapewa watu gani. Kama atapewa imamu, maana yake ataingia katika makundi 8 yaliyotajwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Innama sadaqat lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah faridatan min Allah. Kwa maana kama atakuwa anapewa shekhe, manake atakuwa ameingia katika haya makundi 8. Ama itakuwa ni fakiri, ama atakuwa ni maskini, ama atakuwa ni mtumikiaji wake. Angalizo, tunaposema mtumikiaji wake, sio kwa kukusanya tu pesa kwamba ndani ya msikiti leteni pesa afu akaleta ukasema na mimi nimetumikia. Tunasema inapokuwa ni dola ya Kiislamu, inakuwa ndio kazi yao maalum. Wanapita wanafanya check up kwenye mabiashara ya watu, wanakwenda wanahesabu kama ni miti inayomilikiwa, kama ni mashamba, kama nini, ndio kazi yao. Kwa hiyo posho yao ya ajira itatokana na yale makusanyo yanayopatikana, lakini sio pale pale msikitini kwamba mnakusanya na baada ya pale najiingiza katika watu waliofanya nini, waliopokea. Abadan. Inawezekana akawa labda ni katika wanaotumikia, ama ikatokea kwamba ni katika walioharibikiwa, ama ikatokea ikawa ni katika watu ambao wametezwa nguvu kwa sababu ya kuingia katika dini ya Uislamu, na kuna watu ambao inawezekana wako katika hali ya jela na mengineyo. Kwa kiujumla tunasema Uislamu umeweka utaratibu wa kufanya maisha ya watu wote yawe balanced. Kwa hiyo ni Uislamu peke yake. Sasa baada ya kuweka utaratibu kama ule,
ni kwamba lazima uangalie watu ambao wana hali za chini, wote watasaidiwa kijamii na hali ya umaskini itatoweka. Sasa ikitokea mtu amekamatwa ameiba, lazima afuatiliwe background yake, ana uwezo kiasi gani, kwa nini ameiba. Ikikutikana kwamba ameiba kwa sababu ya umaskini, huyu mtu akatwi mkono. Badala yake jamii ya Waislamu inahitaji kumwezesha mtu huyu aondokane na hali ya umaskini. Akija kuiba katika hali ya utajiri, ana uwezo, alafu akaiba, mtu huyu sasa hata kila mmoja ataona kwamba ana haki ya kukatwa mkono, kila mmoja atashuhudia. Lakini kama utaichukulia mbele kwamba kila mwizi anayekamatwa, sasa hatima yake kwamba taratibu hizi za Kiislamu hazifanyiki katika jamii, na kitu kilichotokea sasa, mwizi anakamatwa, si tukatwa mkono, bali imefika sasa watu wanafanya nini? Wanamchoma moto kwa sababu ya kutokuwepo Uislamu katika jamii. Leo watu tunaswali na viatu ndani ya msikiti. Ukikuta msikitini ni kama watu inabidi wengine ima waache jamaa kwa muda kwa ajili ya kulinda viatu vya watu. Lakini wakati mwingine unaweza ukaingia msikitini, ukienda katika maeneo ya miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, unaweza kukuta watu wanagawa mifuko ukafikiri labda kuna sadaka. Lakini katika uhalisia kama unagawiwa mifuko ili uweke viatu vyako, unaswali navyo mbele. Na watu waliobobea wakati mwingine anaweza akakugusa ili usogee mbele kama vile unamswalisha. Ukisujudu tu vimeondoka. Ni hali mbaya sana. Ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa hali ya Uislamu katika nini? Katika jamii. Lakini tunaposema jamani, kama sheria ya Uislamu inapokuja issue ya kukata mkono, isichukuliwe tu kwamba kila anayekamatwa anakatwa mkono kirahisi tu. Tunahitaji kujua uzuri wa Uislamu. Kwa wale Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wanahitaji kujua uzuri wa Uislamu. Tunaposema kwa mfano mzinifu anatakiwa apigwe mijeledi 100, ambaye ameoa ama hajaolewa, katika hali ya kawaida mtu huyu kwanza hawezi kupigwa mpaka kwenda dola ya Kiislamu. Kwa nini kunasubiriwa dola ya Kiislamu? Kunasubiriwa dola ya Kiislamu kwa sababu ni dola ya Kiislamu peke yake inayoweza kusimamia kuondokana na vishawishi vya aina zote ili kumfanya mtu huyu asikurubie zinaa na hatimaye akafika pala ya kazini. Uislamu ukaweka njia rahisi, ukaweka njia nyepesi za kuwataka watu wote watakaofikia katika sehemu ya baligh lazima waoe au kuolewa, na ukaweka utaratibu mwepesi kwamba si lazima ualike watu kama hawa wote. Ndoa ya Kiislamu inasimama kwa kuwa na watu 5 tu: muoaji, muolewaji, wali, mashahidi 2. Ndoa imekamilika. Nafunga ndoa pale na malizika, kinapigwa kigelegele, watu wanatawanyika, takbir, watu wanahaniana, wanaondoka. Utaratibu mwepesi. Mahari ikaweka katika hali nyepesi kabisa kwamba makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume wakubaliane wao wenyewe kwa wenyewe kwa kutazama hali zao. Unamwona mwenzako hali yake ni dhaifu, la hali ya chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah jaza nikah ala ni'laini, Mwenyezi Mungu ameruhusu hata ndoa kufanyika kwa kanda 2. Unamtafutia mwenzio vieboyebo vizuri viwili, unampelekea, inakuwa ni zawadi na inakuwa ni mahari. Ikashindikana kabisa, basi mtu alawa hifadhi chochote ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Basi akamsomea qul huwallahu 3 siku ya ndoa, na akabaki na deni la kumsomesha suratul Nur baada ya nini? Baada ya ndoa. Ikawa ni mahari pia inatosha, ukaweka wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itakapotokea mtu akaondoka, mwanaume amekwenda katika shughuli zake, akatazama mtu akastaajabishwa, akataka kutoka katika toa, akataka kuikurubia zina, Mtume anasema, rudi kwa watu wako, rudi nyumbani kwako, kwa sababu alichonacho huyo uliyemuona pia huyo uliyemwacha nyumbani anacho. Sasa msiniambie wale ambao hawajaoa wanarudi wapi, hiyo sijui, lakini kiujumla ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kuna sehemu ya kurejea ili kuiepusha jamii na nini? Na zinaa kwa kiasi kikubwa. Ni kwa nini inatokea Uislamu unapigwa vita na mifumo yote duniani? Kwa nini? Licha ya uzuri wa Uislamu, kwa nini Uislamu unapigwa vita na mifumo yote isiyokuwa ya Kiislamu duniani? Jibu lake wala si jingine, ni kwamba hakuna mfumo unaoweza kusimama katika dunia ukaishi kwa amani kama Uislamu uko hai. Kwa sababu mifumo yote itakayokuwepo duniani
yote inakusudia kukandamiza mwanadamu, na Uislamu uko pale kwa ajili ya kutetea mwanadamu na viumbe wote kwa ujumla. Kwa yeyote anayekusudia kusimamisha mfumo wake, manake ni lazima aupige vita Uislamu kwanza uanguke, ili apate salama ya kudhulumu kirahisi. Ubepari ukitaka kujisimamia, lazima upige vita Uislamu. Ujamaa ukitaka kujisimamisha katika jamii, lazima upige vita Uislamu. Na mifumo mingine yote kandamizi duniani haiwezi kusimama kama Waislamu na Uislamu viko hai, kwa sababu kila siku watapata hali ya upinzani kila siku. Na kwa mantiki hiyo ndio maana Uislamu unapigwa vita duniani kote. Wasomi wa Uislamu wana nafasi gani katika kulinda maslahi ya Uislamu na kuacha Uislamu utawale katika jamii, baada ya kuona umuhimu wa Uislamu kutawala katika jamii? Moja, kwanza hao wasomi wa Uislamu wanahitaji kujua Uislamu. Let them be Muslims by choice, not by chance. Kwamba kila Muislamu anatakiwa kuwa Muislamu kwa kuchagua, kwamba amesoma mifumo mingine tofauti ya maisha, akauona Uislamu to be an excellent religion, kwamba ni Uislamu ndo dini sahihi, ndo dini nzuri, alafu achague. Na sio kwa kuzaliwa kama Muislamu akaishia kuswali kufunga kama sehemu ya utamaduni. Anahitaji kufahamu uzuri wa Uislamu. Lakini pili, baada ya kufahamu, anahitaji kuulingania katika namna nzuri na iliyo bora, bila kutumia jazba, badala yake kutanguliza maarifa. Uislamu ulinganiwe vizuri. Moja katika tatizo kubwa tulionao katika jamii zetu za Kiislamu, hatujalingania Uislamu. Hatujaulingania Uislamu. Na wakati mwingine twawaita watu makafiri. Inawezekana tunaowaita makafiri bado hawajawa makafiri kwa sababu hatujawalingania. Na ili mtu aitwe kafiri, ndo Allah anasema, innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Watu wanaostahili kuitwa makafiri wao ni sawasawa, ukiwaonya na usipowaonya hawawezi kuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu haki waishaiona, lakini wanaikataa kwa ukaidi. Napenda nitoe changamoto kwetu sisi tuliohudhuria katika sehemu hii. Ni nani amekwisha lingania Uislamu kwa usahihi, kwa kutumia mbinu muwafaka, akaenda na mtu ambaye sio Muislamu vizuri, kwa kumuonesha hali ya Uislamu, kwa kuonesha Qur'ani ilivyo vizuri, kuonesha sheria za Kiislamu zilivyo nzuri, alafu akafika pahala mtu akaona haki na akaikataa kwa ukaidi, ili tustahiki kumuita kafiri? Sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya Uislamu tunaona tunavyolinganiana. Inawezekana mtu kasilimu leo anakutana na mtu msikitini, mtu ameshashika mkasi anataka kumkata suruali. Hivi huyu mtu ataupenda Uislamu? Na kwa ubaya wa bahati inachukuliwa kwa matendo hayo ambayo ndio yametajwa sasa, matendo ya watu ambao wanaonekana ndio wasomi wa Uislamu, wanatukanisha Uislamu. Inaonekana ndio Uislamu wote uko hivyo. Inaonekana Uislamu wote ndio uko hivyo. Unakutana na Muislamu, stara yake inawezekana ikawa na upungufu, lakini kwanzia pale unamuona kama vile ni kafiri. Wako watu, kwa upande wa baadhi ya watu, inawezekana ukampa hata mkono katika hali ya kumsalimia, akwambia salimiani na wanawake, wakati asalimiana na mwanaume, kisa kanzu yake labda imekuwa ni ndefu. Na huyu ni dai, ni mlinganiaji wa Uislamu, amebeba bendera ya Uislamu. Hivi mnafikiri wale ambao sio Waislamu watatafsiri vipi? Iko mtu mmoja napenda kumrejea mara nyingi, kila tukio, kila sehemu nitamzungumza. Dr. Khalid Yasin ni Marekani mmoja, alisilimu. Tulikutana naye wakati mmoja nchini Uganda, akawa anafanya presentation yake Islam in the Prison of Culture. Lakini akasema, moja katika vitu alivisema, asema, today I get proud to be a Muslim. It's because I met Islam before I met Muslims. If I would have met Muslims before I met Islam, I would doubt today of being a Muslim. Why? I came to find out that Islam and Muslims are two things different. Kwamba leo unajiproud kwa Muislamu
kwa sababu nilikutana na Uislamu kabla ya Waislamu. Kama ingetokea nikakutana na Waislamu nikawatafsiri wanayoyafanya Waislamu ndio Uislamu wenyewe, mimi nisingesilimu. Mimi na wewe tumewazuia watu wangapi kuingia kwenye Uislamu kwa matendo yetu? Mimi na wewe. Sasa kama wasomi Waislamu, ambapo kwa ubaya wa bahati wengine tumepata bahati ya kusoma elimu ya mazingira peke yake, wengine tumepata bahati ya kusoma elimu ya mwongozo peke yake, sote kwa namna moja ama nyingine tunaweza kujikuta tunakosa mbinu muafaka za kufikisha Uislamu mpaka ukaonekana kama ni kitu kizuri kinachostahili. Watukufu wa Islamu, nimaliza kusema dunia sasa hivi, dunia ya leo inafanya juhudi ya kuwatumia wasomi na watu wa level za chini kabisa kuvuruga hii dini na kuendelea kuionyesha kwamba ni dini ya kigaidi na ni dini ya chuki, dini ya uhasama, dini isiyokuwa na amani. Duniani kote vyombo vya habari na nini vinashajiisha na kushadadia jambo hili kwamba Uislamu una mafundisho ya kikatili, na wakati mwingine unaweza kuwakuta hata wasomi wa Uislamu nao wanaweza kutekwa na wakachukuliwa katika hali kama hiyo. Watukufu wa Islamu, napenda kutoa angalizo kwamba matukio yote yanayoendelea duniani, na kwa ubaya wa bahati wakati mwingine zinatumika aya na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuendelea kuonesha Uislamu kwamba ni dini ya kikatili na ni dini ya kigaidi, na vijana tunaemshwa na tunaemkwa, tunakuja kwa jazba bila kuangalia kile kilichokusudiwa. Ulimwengu wa kileo kwa mfano, tunaweza tukajifunza jirani Kenya. Kumetokea hali ya sintofahamu ambayo kwa ubaya wa bahati umeambatana na ushabiki mkubwa kwa vijana tulio wengi, lakini bila kufikiri kwamba tunautosa Uislamu tumejikuta tumelibeba moja kwa moja. Na kwa ubaya wa bahati hata wasomi walio katika level za vyuo na vyuo vikuu nao wamefika katika sehemu kwa kweli wametekwa kifikra, wameshindwa kufikiri vizuri. Nitakupeni mfano mmoja tu wa tukio la Westgate Kenya. Baada ya kutokea mlipuko, kwanza taarifa inaonyesha hivi kwamba kuna watu wametoka Somalia, ni kundi la Al-Shabaab, wameingia ndani ya Kenya, wamekwenda moja kwa moja mpaka Westgate, na baada ya kufika katika sehemu ile kilichofanyika, wakaingia ndani ya supermarket, wakauliza wanunuaji na wauzaji, dini gani wewe? Muislamu, kaa huku. Baada ya pale Wakristo wakabakizwa, Waislamu Wakristo wakaondolewa, wanangu Waislamu wakaondolewa, Wakristo wakabakizwa. Baada ya pale zikamiminwa risasi, wakauawa watu wasiopungua 67. Na baada ya pale watu wakatoweka, waliofanya shambulio hilo wakatoweka, wakawa kuonekana mpaka leo. Vijana mtaani na wenyewe unawakuta, umesikia vitu waliofanya Al-Shabaab, umesikia vitu, wanaume washafanya vitu. Ni ushabiki tu maskini. Nini wamefanya? Wamefika bana, nasikia wameingia wanaume, wamefanya mashambulizi, ndani ya dakika 30 wote wametawanyika na hakuna aliyewaona. Katika hali ya kawaida sisi kama wasomi pamoja na wazazi kwa ujumla, awe Muislamu ama sio Muislamu, katika hali ya kawaida kila mmoja ajiulize, inawezekana watu wakatoka nchini Kenya wakaingia ndani ya nchi ya Tanzania na magari yaliyojaa silaha, wakaenda mpaka Mlimani City, wakauliza Wakristo, nyinyi Waislamu, nyewe Waislamu nendeni. Wakristo pipi wakarusha wakapiga risasi. Alafu baada ya pale wakatoweka, wakarudi nchini kwao Kenya. Nchi ya Tanzania haijaona aliyefanya hivyo. Hiyo itabaki kuwa ni nchi? Na kuulizeni wasomi, hiyo ni nchi? Hiyo ni nchi? Sasa bila kujua, na sisi vijana tuko mtaani tunashabikia na tunasema bana Al-Shabaab. Ni tatizo kubwa. Lakini unakuja katika uchanganuzi, kuja katika hali ya kawaida, wanaoneshwa baadhi ya watu ambao wamepigwa risasi. Mmoja akapigwa risasi ya jicho, alafu yuka anaeleza situation ilivyotokea. Hivi mnajua risasi? Mnajua nguvu ya risasi? Nilikuwa nzungumza na vijana jana Bugando, nikamwambia mmoja katika kujua kwamba nimesalimika ukamshukuru Allah ni kusikia mlio. Yaani ikilia ukasikia, wewe ushanusurika. Sasa nguvu ya risasi imekuja kwenye jicho, alafu mtu kawekewa bandage kwenye jicho, alafu anatoa story namna ilivyotokea.
Mwingine amepigwa risasi 6 mgongoni. Alafu na yeye kanaelezea tukio lilivyotokea. Sisi huku mtaani tunasema Al-Shabaab wamefanya vitu. Ni Amitabh Bachchan? Kama ni picha ya Kihindi tuambizane. Manake ya Kihindi Amita anaweza akapigwa hata 15. Ananyanyuka anarudi, ananyanyuka anarudi. Anamiminiwa 6 amelala pale. Alafu anajitoa taratibu. Anashika tena na anaanza na mapigano. Kama ni hiyo sawa. Kama ni hiyo sawa sawa. Lakini mbaya zaidi, wakati huo haujui kama unautukanisha Uislamu, kwa sababu waliouawa pale pamoja na wanawake, pamoja na watoto. Tujalie ni jihadi halisi. Does Islam allow to kill children? Does Islam allow to kill women? No. There is no such kind of religion in Islam. Hakuna mafundisho ya aina hiyo. Ni kuutukanisha Uislamu na kuwagombanisha Wakristo na Waislamu ili wanaotaka kuchukua nchi kwa ajili ya maslahi zao wapate wepesi wa kuingia. Na wanatengenezwa baadhi ya watu ambao wanaonekana ni washabiki wazuri, wanaendesha mpaka darasa mbalimbali za kuchochea. Sasa bahati mbaya imefika wakati, na nimeambiwa hata hapa Mwanza imetokea bahati mbaya kwamba kuna darasa zinaendelea. Mtu anafika pala anasema Muislamu huruhusiwi kuwa maskini. Huruhusiwi kuwa maskini. Kafiri yuko pale anaduka, kwa nini usiende ukachukua? Na wakipeleka polisi, mpige risasi polisi. Hivi ni kweli mtu huyu analingania Uislamu? Hivi sio Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na maadui wanataka kumuua, ana amana zao, lakini hakuondoka na amana zao? Akamchukua Saidina Ali akakaa naye, akamlaza pale, nikiondoka rejesha amana za watu. Sio Mtume huyu, tena maadui walio tayari kumuua. Saidina Ali karamallahu wajha amesimama katika sehemu ya mahakama akishtakiwa na Yahudi. Saidina Ali anamshtaki Yahudi, amepoteza kifaa chake wakati anaenda vitani. Aliporudi anaona anacho Yahudi, anamwambia samani ni cha kwangu. Kwa jeuri ya Yahudi akamwambia sio chochote cha kwako. Katika sheria ya Kiislamu hata kama ni rais, wakati huo Saidina Ali alikuwa ni rais, akapelekwa mahakamani akashtaki, akaja Yahudi wakasimama, hakimu anamhukumu rais na Myahudi ambaye sio Muislamu. Anamuuliza Ali, wewe unaweza kuthibitishaje kwamba hiki ni cha kwako? Anasema nina mashahidi. Taja mashahidi. Akasema Hassan mwanangu anashuhudia kwamba hiki ni cha kwangu. Akaambia mwingine, akasema Hussein. Akaambia mwingine, akasema mfanyakazi wangu nyumbani. Akaambia lete mwingine ambaye hana usuhuba na wewe, hana nasaba na wewe. Asema kwa kweli sina. Asema ikiwa ni hivyo basi kifaa cha Myahudi. Myahudi akaruhusiwa akaondoka zake. Uislamu huu unaipata kwenye dini gani? Niambieni, katika mifumo yote ya kidunia unaipata wapi hii zaidi ya Uislamu? Na baadaye Yahudi akakaa akasema, sijawahi kuona dini ya aina hii. Hakimu anahukumu baina yetu sisi, anamfelisha rais kwamba amefeli kuchukua kifaa chake, alafu kifaa chenyewe sio cha kwangu, ni cha kwake kweli. Akakirejesha, akasema samahani bwana, yule jamani mcha Mungu, sasa sijawahi kuona, na hii dini yenu sijawahi kuiona, hiki kifaa cha kwake bwana, ndio kichukua ukaidi. Akakirejesha. Unaipata wapi katika Uislamu zaidi ya hii? Sasa hivi ishu ya Boko Haram ndio inatawala katika dunia. Boko Haram, kundi la Waislamu limewakamata vijana, limewapeleka somewhere, limefanya hivi, lina matukio ya kikatili, picha zinaoneshwa. Subhana malikil qudus, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Sasa wasomi Waislamu mambo kama haya ndio walitakiwa wachanganue na wawafahamishe vijana wengine. Kwa ubaya wa bahati sasa hivi vyuo vinapitiwa na watu na wanawashambulia na kuwatoa katika system za vyuo. Wakiwaambia, yani mwanachuo katika chuo kikuu anaambiwa aache kusoma hii elimu hii ni ya ukafiri, na anaacha elimu hii. Anaambiwa jiandae, fanya maandalizi, tutakwenda kujiunga na Boko Haram. Hivi katika hali yako ya kawaida, fikiri katika hali ya kawaida. Yes, Boko Haram is there. Na Boko manake ni secular, then haram. Kwa hiyo kusoma secular ni haram, ndio maana ya Boko Haram. Mwaka jana mwezi wa 6 kuna vijana wameondoka, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vijana wametoka Kibaha, shule maalum ile. Vijana wameondoka pale, wamepelekwa katika mapori ndani ya nchi hii ya Tanzania. Wamepelekwa katika mapori, wanaambiwa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya vijiji mwaka 2015. Na watu watakaoanza kupambana nao ni wao watu wanaosoma secular, kwa sababu ndio wanaurudisha watu nyuma. Kwa hiyo mnaosoma mjiandae.
Ni hali hatari sana. Imagine watu wanaweza kabeba watu 230 katika kijiji, shule ya serikali. Wachagua vipi kwanza walichagua vipi Wakristo peke yao ndani ya shule ya serikali? Wakristo peke yao wakafika 230. Moja, mbili. Waliwapakiza kwa usafiri gani? Watu 230. Alafu hakuna anayeshtuka isipokuwa hao wao wenyewe wanaochukua watoto. Hebu fikiria. Haya maswali wasomi ndio tutakuwa tuchanganue, tuwaulize watu. Sio kwenda kwa mkumbo. Waliwapeleka wapi? Walipita barabara gani? Kama ni magari, maana sio zaidi ya magari 20, tena mabasi. Walipita njia gani? Ambapo hakuna vituo vya polisi, hakuna mwana kijiji yoyote anayeona, na katika hiyo shule hakuchukuliwa mwalimu, hakuchukuliwa mlinzi, hakuchukuliwa mtu yeyote. Na vifaa vyote duniani hakuna aliyeona vijana 230 wako wapi, mpaka wameingiza waganga wa jadi waende kuwatafuta. Na sisi tuko mtaani pia tunashabikia, tunautukanisha Uislamu bure. Sasa haya mambo yanakwenda, vijana wanatolewa mashuleni, tunasikitika sana. Imefika pahala kwamba okay, tujalie kwamba mtu anakwenda kwa ajili ya jihad. Kuna baadhi ya vijana wametolewa hata hapo chuoni Bugando. Yuko anaingia mwaka wa 5, ni udaktari, ameacha. Alafu anaambiwa unafanya maandalizi ya kwenda jihad. Ina maana jihad nyinyi hamhitaji madaktari? Akipigwa risasi mnasoma ruqya, sio? Mnasoma Yasini ngapi risasi inatoka? Mnasoma qul huwallahu ngapi jeraha linajiunga? Ni ukiritimba. Sasa inafika pahala mnapochanganyikiwa, watu mlio katika vyuo na vyuo vikuu, watu walioko huku chini tunapata mashaka makubwa. Mashaka makubwa. Nimekuta vijana fulani katika shule moja wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakaposhika mikia ya ng'ombe mkashughulikia biashara, mkashughulika na kilimo, Mwenyezi Mungu atakusaidieni kwa dini yenu mpaka mrudi kwenye dini yenu. Maana ya hadithi hii ni kwamba Mtume anaharamisha kilimo, Mtume anaharamisha biashara, Mtume anaharamisha siji nini kufuga. Hata tarji ila dini kwa maana yake mpaka mrudi kwenye dini yenu, maana yake mpaka muache sekula muende kusoma dini. Tafsiri imetoka wapi? Sasa nawauliza vijana, nyinyi mnajua kwamba kutoa zaka ni lazima katika Uislamu? Wasema naam. Mnajua kuna zaka ya mazao? Unatoa vipi zaka ya mazao bila kulima? Huwezi kupewa mazao leo ukatoa zaka. Lazima ima uuze, ufanye biashara mpaka ifikie nisabu ndio uweze kutoa zaka. Lakini hata nguo tulizozivaa zimetoka shamba, zimetoka kwenye pamba shambani. Wakapatikana wataalamu ambao ni wanakemia wa fizikia, watu wa hesabu, ndio wakaweka vipimo vyake, wakaleta vitambaa, watu wakapatikana wakashona. Hali tunayokwenda nayo huko mbele kwa kuchanganyikiwa kwetu, inawezekana watu wakatembea uchi kwa kofia, kuvaa nguo za makafiri. So terrible, na inatishia amani. Kwa nawaomba watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza matumizi ya akili na akatuwekea utaratibu wa kuzilinda akili. Tusiwe washabiki wa dini, badala yake lazima tuielewe dini katika uhalisia wake. Hatuwezi kufanya argument ya aina yoyote kuonesha sio umuhimu wa jihad au kutokuwa na umuhimu wa jihad. Lakini tunachokisema, je, kila kinacholinganiwa kwamba ni jihad, is it real kwamba ni jihad? Kuna maswali ya kujiuliza mpaka ujitosheleze ndio uweze kufanya maamuzi. Usifanye kishabiki, utautukanisha Uislamu. Yanayofanyika duniani jamani, sio yanafanywa na Uislamu, yanafanya na watu maalum wenye makusudio maalum, na wanataka kutoa katika mwelekeo. Na wanajua tukisoma elimu zote, tukasoma Uislamu wetu tukaujua, na tukasoma elimu yetu tukaijua, kesho tutakuwa ni watawala ambao hatutoruhusu mfumo wote utawale zaidi ya Uislamu. Na kwa hivyo lazima wafanye utaratibu wa kuwagombanisha. Hali ya Kenya sasa hivi ni mbaya mno. Mashehe wanauawa, na ili wakuue wanakupa muda kwanza mpaka upate umaarufu. Ukishapata umaarufu wanakumiminia risasi ili kuwaamsha wale vijana ambao walikuwa umeshawachukua, kuwaamsha waendelee kufanya mvurugano mpaka ifike pahala Marekani awe na haja ya kuja cool situation. Akija cool situation, hata hawa ambao mlikuwa mnawataraji kwamba wanaweza kuwa na nafuu, wote watakuwa katika hali moja. Lazima tuwe makini. Nasaha ya mwisho kwa watukufu wa Islam, kwa sababu mara nyingi tunapokutana na watu kama hawa, pamoja kukutana na vijana. Mnapokutana katika sehemu kama hii, mnamaliza chuo, mashaallah, wengine wanaendelea katika vyuo. Hali iliyo katika vyuo jamani ni hali imeharibika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana juu ya swala zima la kulinda utu wetu.
Wako vijana mnakutana kama hapa, kwa mfano ukiangalia hapa, ukaangalia hapa, ukaangalia hapa, inawezekana bado kuna watu wako katika level ya chuo kikuu, lakini kwa kweli bado hawajanusurika, hawajaoa wala kuolewa, na huko mtaani mnakwenda mnawindwa na mnahitaji kuingizwa katika mkenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa nasaha kwenu akisema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Enyi kongamano la vijana, kila mmoja katika sisi tulivyoumbwa, kila mmoja ili ukamilifu wa binadamu wake amepandikiziwa matamanio katika mwili wake, na kila wakati unapofika lazima hayo matamanio yakidhiwe kiu yake. Sasa namna ya kukidhi kiu yake, unaweza ukajikuta usipofuata utaratibu maalum, unaweza ukabaka kwa sababu matashi yanataka kukidhi haja yake, ama unaweza ukajizuia moja kwa moja kwa kuleta adhkari na nini, lakini mwisho utashindwa. Kwa njia muafaka nzuri kabisa ni kukidhi matamanio kupitia njia ya nini? Njia ya ndoa. Sasa watukufu wa Islam, Mtume anasema kongamano la vijana, anayeweza miongoni mwenu basi na aoe, na hakufanya israfu ya maneno. Akishasema aoe, maana yake kuolewa kuko pale pale, kwa sababu akioa lazima kupatikane mtu wa kuolewa. Kwa sababu hii inasaidia kuinamisha macho na kutokodoa kodoa. Unajua kama mtu hajaoa ama kuolewa, kila anayepita anamtazama, lakini akishaoa na kuolewa kidogo anapata utulivu. Na asiyeweza miongoni mwenu basi na afunge katika hali ya kujizuilia. Lakini wako vijana wako vioni, hawajaoa, hawajaolewa, hawafungi, wanakula wanga zote, na kisha hajizungusha tu kwenye kitanda usiku. Tunasema Mwenyezi Mungu ametuumbia kwa upande huu tumeumbiwa hawa, na kwa upande huu tumeumbiwa hawa. Hebu tutumie fursa hizi vizuri. Na mtu mzuri bana ni yule ambaye umemuona katika hali ya changanyikeni, alafu ikatokea ukakubali kwamba akhlaki zake na mtazamo wake ni wa Kiislamu. Mtume amesema anayeweza miongoni atakayeenda njiani akakutana na mtu akamstaajabisha, basi arudi nyumbani. Sasa wewe kama ni mwalimu kwa mfano, unakwenda unastaajabishwa, unarudi wapi na hujaoa? Narudi wapi? Kama itakuwa ni daktari kwa mfano, uko katika mchakato wa kukutana na watu tofauti, ni pamoja na wagonjwa na walioleta wagonjwa na waliofanya hivi, unatakiwa urudi nyumbani na hakuna kitu, unarudi wapi? So you have to tell the society, lazima uiambie jamii wanga unayokula unakwenda wapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, shirarukum uzabukum, wabaya wenu katika mtaa ni mabachela. Hii ni vita. Wabaya wenu katika mtaa kwa wake zenu, kwa watoto wenu ni watu ambao hawajaoa. Usikia shem, hatari sana, Mtume kasema. Kwa hiyo vijana, tunaomba tuchukue fursa hii pia kuwanasihi kwamba lazima tuondokane na ubachela, tujiunge katika hali ya kuongeza Uislamu nguvu, badala ya kubaki tukizorota hali ya kuwa watu wanakwenda wanatekwa wakati mwingine na wasiokuwa Waislamu, na wakati mwingine unamkuta mtu anamiliki simu 400,000 500,000 lakini anasema hajapata uwezo wa kuolea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.